Riza muda huu karibu tuendelee kufahamisha na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hakikisha kwamba umesubscribe lakini pia umetani on notification kwa taarifa nyingi. Naam, habari ya jambo ambalo saizi linaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtoto wa Nandy kuweza kupostiwa kwa kuwa leo anatimiza mwaka mmoja. Sasa jambo hili limeweza kuwafurahisha mno mashabiki, lakini pia wengi wameweza kufurahi sana baada ya kumuona mtoto huyu, kwa kuwa ni jambo jema la yeye kuweza kufahamika, kwa sababu saizi mtoto huyu atakuwa huru akiwa kanisani, akiwa kwenye mizunguko yake na wazazi wake, atakuwa fichu tena, kwa sababu Nandy pamoja na Billnass waliweza kumficha sana huyu mtoto. Hata siku ambayo alikuwa anabatizwa, baadhi ya waumini hawakuweza kabisa kumuona mtoto huyu hata kuruhusiwa kumpiga picha. Sasa ni rasmi kwamba mtoto huyu picha yake imeweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii. Instagram yake pia imeweza kufunguliwa na saizi ameweza kupata mapokezi mazuri, kwa kuwa ni miongoni mwa watoto ambao wanaandika historia ya watoto mastaa ambao ni maarufu wanafuatiliwa na watu wengi zaidi. Sasa kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba watu sasa wameweza kuanzisha mijadala kupitia akaunti zao za Instagram kuhusiana na nani ambaye amefanana sana na huyo mtoto. Yaani watu wanaanza kujiuliza kwamba je, ni baba ama ni mama ambaye amefanana mno na mtoto wake. Sasa hapa tunafahamu kwamba Naya ni mtoto ambaye kwa jinsi ambavyo ukimwangalia tu unaona kabisa kwamba Billnass kafanana naye kwa asilimia kubwa sana. Sasa mjadala huu umeweza kufufuliwa na kuongozwa na Juma Lokole kupitia account yake ya Instagram. Akaweza kuandika kwamba twende kazi, sema ukweli, tumalize utata hapa. Naya Bill amefanana na baba au mama? Sasa hapa ndipo ambapo mashabiki mbalimbali wakaja kutiririka kwenye comment kuweza kuweka maoni yao kwamba mtoto huyu kafanana sana na nani. Huyo kwanza katika kwamba baba, mwingine naye katika kwamba baba na mama wamefanana na mtoto wao, mwingine naye katika kwamba mtoto naye anafanya mgogoro huu unaonekana galat muda wa kunyonya kabisa. Mwingine naye anaandika kwamba hali watoto mna wapiga snap waonyeshe walisia wake, ina anafanania na mama, macho ni ya Billnass mtupu. Mwingine naye katika kwamba kafanana na baba yake huyu mtoto, rangi tu ndo ya Nandy. Mwingine naye katika kwamba mpumzisheni mtoto wa watu, ase toka asubuhi mpo naye. Mwingine naye kaandika kwamba kafanana sana na wazazi wake wote wawili. Mwingine naye kaandika kwamba kakicheka kama baba yake, kakinuna kama Nandy kivuruge. Mwingine naye katika kwamba sura ni ya baba mtupu, ukiangalia vizuri sura ya mama, ukiangalia tena uelewi. Mwingine naye katika kwamba anafanana na Dylan wa Hamisa. Pia mwingine katika kwamba kwenye harusi, kwenye nyusi kupanda juu mama yake, na kwenye macho kushuka chini ni nenga mtupu. Mwingine naye katika kwamba hawa wazazi wake wenyewe wanafanana kama mapapai, tutashindwa sasa kutofautisha. Mwingine naye katika kwamba jamani, huyu mtoto ni nenga mtupu, anafanana na Hamisa Mobeto. Mwingine naye katika kwamba akapostiwa leo atujui mwenyewe, ajui hata kama yeye mwenyewe anafananishwa. Pia mwingine katika kwamba ni kwamba hakuna mtoto mbaya kwa wazazi. Jamani, huyu mtoto kafanana na baba yake. Jamani, hizi ni baadhi tu ya comment kutoka huku Instagram kufuatia jambo hili. Wewe kwako una maoni gani? Shana hapo chini maoni yako. Kikubwa endelea kubaki nasi hapa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tupe wewe maoni yako kuhusiana na mtoto huyu amefanana na nani kati ya Nandy na Billnass. Weka maoni yako hapo chini. Kikubwa endelea kubaki nasi hapa kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.